now that Akothee ameoa, ametufungulia barabara pia sisi tuweze kuoa. Kwa hivyo ni Akothee alioa. Akothee hawezi olewa. Wewe unafikiria Akothee olewa na nani? Akothee anaoa. Cheque hizi. So Mr. Moshi ameolewa. Ameolewa. Na akicheza anapigwa. Akikataa kuosha vyombo anapigwa. Akikataa kuchota maji anapigwa. Akothee anakuanga kwa bank gani? Sijui. Okay, wacha nimwandikie hii nyingine. Tustaje tufanye advertisement. Chairman washikie tu pale waone wa Kenya. 9 Akothee 999,000. Mimi nampenda sana Akothee. Na ingefika siku moja nikose mtu yani ni venye tu nilikuwa napanga nikikosa mtu kabisa wa kuoa ni Akothee. Unampenda sana Akothee? Nampenda sana Akothee. Unampendea nini? Hello guys, this is Mr. A Lot More, your senior Udaku reporter, alongside who? Vincent Mboya, the entertainment critic officer. Kama kawaida channel yetu ndo nambari 1 kwa burudani, channel yetu ndo nambari 1 kwa umbea, na wengine wakiletaga mchezo wakiletaga mzaa venye tunawafanyia this time watu na wapotezea kama kawaida na kwaje mzee? Dawa. Niko freshi. Jana mambo ikachemuka. Jana internet nzima, yani the whole internet came to a total standstill. Na nakwambia yani kila kitu, yani kila mali KRG anataka ni harusi regelewe nini. But tukasema ya kwamba tushamalizana na KRG. Pia pale katika comment section kulikuwa na story ya Ringtone. Where was Ringtone? Hii harusi, where was Ringtone? Tukasema not only where was Ringtone, but also was he invited? Tukasema hapana. Tukatafuta Ringtone. Lakini we all understand Ringtone was in Tanzania. Ndiyo. Na kidogo nzee setup pale. Kwani sijui chairman ameoa. Angalia kuna mtu ashafanya setup nini? Na nakwambia Ringtone tumesikia tulipata fununu za ndani. Cheque za ndani. Alirudi chini ya maji, alirudi na ndege usiku. Tukasema huyu hatujui huyu. Sure, tukakuja. Sisi ni nani? Uninvited. Lakini Ringtone anakuanga ever prepared. Ever prepared. Niliambiwa na mfanyikazi wake hivi ndo aga evening yake huwa inakuwa setup hivi. Yani kila siku jioni hii ndio setup yake. Hivyo ndio setup yake. Because let's highlight some of the things zenye ziko hapa. Kuna Biblia kwanza. Kuna Biblia, kuna radio, anaikuanga juice 2, moja baridi na moja moto. Warm. Kuna coffee pia. Ya ndimu ile. Ya ndimu. Alafu hapo mbali hizo mbili kuna wine, kuna chupa moja ya wine pale kando, na nyingine hapo hivyo ni ya maji, ile inaitwanga maji ya sharubati. Maji ya sharubati ni juice mzee. Si juice. Kuna tofauti ya maji ya masharubati na juice. Mzee tumeenda sana. Alafu kuna kiti yenye sasa mzee mzima atakalia. Now listen mzee. While Ringtone Apoko was away, Nairobi came to a standstill first. There was a wedding. No, there was a royal wedding. Akothee. Madam Boss alioa. Sasa tunataka kujua Ringtone ako hapa. Tutakuwa tukipiga story na yeye saa hii. Sijui kama ako karibu kutokea ama what is that one question you can't wait to ask Ringtone? Was he invited? Sababu mabilionea ndo alialikwa pale. Ama atasema harusi regelewe. Ndio huyo, lakini apiga simu huyo chairman. Mzee mzima. Chairman, habari ya leo? Mboya karibu Runda. For the first time. Karibu. Mboya alikuwa ananiambia unakaa Jogoo Road. Nikaambia Mboya kuja nikuonyeshe kwa chairman. Tumeambiwa kila siku inakuanga hivi. Mboya ameacha kitambulisho kwa gate. Mboya umeacha kitambulisho pale kwa gate. Si gate, ile gate ya kule. Unajua kuna hii na kuna ile ya kule. Yaani gate ni mingi kabla ufike hapa. Kabla ufike hapa kuna ile yenye linalindwa na GSU. Chairman. Karibu chairman. Acha nikwambie. Sikiza. Chairman, kuna tofauti ya kuishi na kuishia. Maisha ya chairman imenithibitishia mimi huwa naishia. Siishi. Naishiaga tu. Chairman anaishi. Chairman uko vipi lakini? Mboya tukimwambia hapa Runda, yeye anafikiri tunakaa kama Eric Omondi Hapa si kama mambo ya Eric Omondi, sawa? Hapa tuko sawa. Mboya mko tayari, mko sure mjanirushaka kitu hapa ndani?
Sasa tukirushiaje na kuna security hapo hivyo ako standby anatuangalia. Ako pale kando anatuangalia na macho ya ready. Hii ni coffee, juice. Hii ni baridi. Hii ndio warm. Unajua napenda kumix. Alafu hapa kuna maji moto. Alafu hapa hivi kuna maji baridi. Maji baridi. Okay. Chairman, kidogo Biblia, radio, kalamu hizi kila jioni lazima niweze kusoma scripture. Mimi unajua kando na venye watu wananifikiria iPhone 14. Kijana ananunua iPhone 14 baada ya kununua plot. Wacha hata nihame sasa. Wacha nikalia hapa. Ndio chairman angalie mbele pale. Mboya, mbona unaniibisha haki wewe? Chairman, kamera iko side Okay. Nilikuwa naambia kando na vile watu wananijua. Watu wananijua different. Lakini mimi ni msee, niko very God fearing. Mimi naogopa Mungu na halafu tena napenda Mungu. So nimefika mahali nimefika kwa sababu natakanga Yesu akirudi saa hii akiita list, jina yangu ni Alex anaanza na Alex. Yaani jina yangu inaanza ya kwanza kwa sababu watu wasikujua wewe ni mtu wa Mungu ili hali wewe si mtu wa Mungu. Wacha watu wafikiri au kuange serious na Mungu ili hali unakuanga wewe ndio namba 1 wa Mungu. Ringtone, na ningependa tuingie kwa story ambayo inakimbia sana, but before that Mboya, labda tuguzie Tanzania kidogo. Tanzania tukakuona pale kwa stage unapiga show safi. Si stage tu, Ringtone alikuwa kule upande wa Tanzania na aliperform katika show moja kubwa inaitwa Mtoko wa Pasaka. Na hiyo show ilikuwa na wasanii wakubwa. Kulikuwa na Rose Muhando, kulikuwa na Christina Shusho, na cha kushangaza bado ni show yenye Diamond Platnumz alisema memory verse. Ile show pale ya Tanzania. Ringtone, first of all, tuongelee kuhusu hiyo show. Were you invited there? Jipeleka tu. You are the only Kenyan artist mwenye ulipiga show pale. Tulikuwa wawili. Wasanii waliperform pale ni wawili. Masimasika aliimba na pia mimi niliimba. Actually ilikuwa ni show ya the biggest, the largest, the hugest and the best East African Eastern Central African artist. So kulikuwa na top gospel artist Congo, kulikuwa na top gospel artist wa Rwanda, kulikuwa na top gospel artist wa Tanzania, na pia kulikuwa na wale the hugest, largest, biggest, yani hiyo yote kutoka Kenya. Na hapo ndio napata mimi natokea. Mimi ndio number 1. Masimasika. Masimasika sijui kwa nini walimuita, lakini waliniita mimi kwa sababu mimi ni number 1. Maybe Masimasika walimuita kwa sababu aliimba vizuri ile ngoma nyingine. Lakini mimi waliniita kwa sababu mimi ndio number 1 wa gospel. Na labda chairman, hiyo show ulilipo pesa ngapi? Sitaweza kusema. Wakristo hatusemi. Wasanii wa dunia ndio wanapenda kujigamba na pesa. Sisi Wakristo tunasema tulihudumu. Sadaka tuliyopewa ni sadaka tu. Yes. Chairman, ningependa sana tukiongea uongea ukiangalia wa Kenya. Chairman, while you were away, Nairobi came to a total standstill because there was a royal wedding yake Madam Boss Akothee'S ama Esther. Tungependa kujua, you as the chairman of gospel, were you invited? Mimi Akothee'S hakuni invite na kama maybe alituma invitation sikupokea. But nataka niseme kama kuna mtu ambaye yani kama kuna watu ya baadhi ya wale watu ambao nawakubali, mimi nampenda sana Akothee'S. Na ingefika siku moja nikose mtu yani ni venye tu nilikuwa napanga nikikosa mtu kabisa wa kuoa ni wewe Akothee'S. Unampenda sana Akothee'S? Nampenda sana Akothee'S. Unampendea nini? Asinampenda tu yani ako tu mtu mzuri. Inapenda, alafu tena napenda wamama wanawake vierere. Lakini kierere yake so long as inanipeleka kwa Mungu. Mimi najua tu Akothee'S, nilikuwa najua Akothee'S kimbele yake mwisho atatulia na arudi kwa Mungu. Unajua Akothee'S akiwa evangelist wa kanisa, watu wataokoka wengi sana. Na labda Ringtone, upendo wako kwa Akothee'S ilianza lini?
Si mimi nampenda tu. Na si yeye peke yake napenda watu wengi. Ama unaongelea upendo gani Ringtone? Upendo unaitwa agape. Upendo wa Mungu. Hapana. Upendo wa agape umesema shape na rangi. Si kila mtu akona shape na rangi. Huko nataka niseme aje. Akothee'S ni bibi ya wenyewe. So nasema congratulations. Okay. At least ameoa, so ametoka kwa ameolewa. Akothee'S ameoa. Esther wedded kizungu imeenda wapi? Bana, wewe acha mambo mingi. Now that Akothee'S ameoa, ametufungulia barabara pia sisi tuweze kuoa. Kwa hivyo ni Akothee'S alioa. Akothee'S hawezi olewa. Wewe unafikiria Akothee'S olewa na nani? Akothee'S anaoa. Cheque hizi. So Mr. Moshi ameolewa. Ameolewa. Na akicheza anapigwa. Akikataa kuosha vyombo anapigwa. Akikataa kuchota maji anapigwa. Ataki anapigwa. Akikubali anapigwa, asipokubali anapigwa pia. Yaani apenda spende atapigwa. Pale Omoshi atapigwa, apenda spende. Atapigwa sana. Atatulia pale. Atatandikwa. So Omoshi si kupenda kwake kuolewa na Akothee'S, alilazimishwa kuolewa. Omoshi maybe alipenda Akothee'S lakini hakujua Akothee'S. Pale ameoa kupigwa, atapigwa. Kupigwa na atapigwa. Cheque za ndani hizi. Nataka kumwambia Omoshi akipigwa asiogope kusema tuko hapa tutamtetea. Sisi ndio tunamweza Akothee'S, tutamtetea. So ngoja nikuulize. Kwanza tunataka tubage mambo ya kwa kupigwa na kupigana. Yaani wewe unasema Omoshi atapigwa, atake apigwe, asipotaka hatapigwa. Atapigwa, ataamka atapigwa, kwenda kulala atapigwa. Nimekuambia atapigwa. Sasa venye huwa tunasema mwanaume akioa atanona. So Omoshi unasema anaweza lose weight. Mwenye atanona ni Akothee'S. Akothee'S ndiye atanona, Omoshi atakonda. Ringtone, unajua watu pale wasanii waliingia na mbwembwe. Butita alilana na Chopa. Ungekuwa invited na ungekuwa Kenya, ungeenda pale aje? Ama ungefika pale aje? Butita unajua sasa, Butita anakopia idea zangu. Juzi tukiongea, Butita alisema kwanza tukiongea tukiwa kwa nini ya Eve Mungai. Tukijoke tu na Butita alisema ameinvitiwa. Akaniuliza kama nimepata kadi, nikamwambia bibi yangu yuko njiani. Akaniuliza utakujaje? Nikamwambia nitakuja na helikopta kama nitaitwa. Mimi ndo nilimwambia kwamba Windsor unaweza land na helikopta. So Butita tu amechukua idea yangu, lakini ni vizuri. Unajua vijana at least ni vizuri kunikopi. Na hiyo story ya nani alichukua, hata pia Recommend alikuja akasema kuwa Butita pia alichukua idea yake helicopter. Who is saying the truth? You or Recommend? Hapana, yani kuna baadhi ya wale watu ambao wanaweza afford helicopter. Mimi naweza kujilipia helicopter. Recommend anajua watu ambao anaweza waomba wampe helicopter. Butita atujui amefanyaje akapata helicopter. Okay. Ila kama ameweza kufika hiyo level, ameni surprise. Congratulations, unaweza afford helicopter. Wewe sasa ungeingiaje pale chairman? Tungeingia tu basi, helicopter zingekuja nyingi. Sasa unajua basi kama Butita amepanda value, ana afford helicopter, ndio anasema at least vijana wengi wanaendelea kutoka kwa umaskini Kenya. So hata huyu si alikuwa chokora juzi. Sasa si alikuwa chokora. Lakini saa hii at least unafika Runda. By the way, Mboya, welcome to Runda. For the first time. Yani you are reached here. Yani you are congrats, my friend. Sasa Ringtone, umesema you are not invited, na pale kulikuwa tu mabillionaires waliinvitiwa pale na mamillionaires. Ringtone, labda hujafika level ya mabillionaires ya kina nani? Kulikuwa na watu wazito pale. Billionaires Kenya kwa entertainment ni wawili. Wewe na nani? Mimi na KRG. KRG simpendi, lakini mimi na yeye tu peke yake ndio billionaires. Nani mwingine pale? Yaani ndio kulikuwa na watu wako na pesa pale. Kama nani? Tuanze kwanza na MC Jesse. Hao ni watu wa njaa. Endelea mwingine. Alitumia pesa yake yote kwa kampeni akaanguka. Endelea mwingine. Heavy J Baba. Heavy J Baba aonywe aache kula CDF mapema. Wizi wa pesa za umma Jalang'wa awache. Okay. Kabisa Jalang'wa ameanza kuiba CDF. Watu walipatia Akothee'S gifts mingi sana. Chairman, mpango wako ni upi? Ndio sababu nimefurahi mmefika. Nimewaruhusu mmoja kwa sababu nataka habari ifike mjini.
nataka kumgive yeye Akothee gift, kwa sababu mimi nampenda Akothee kama bradhangu, kama Akothee kama bradhangu bro, yani ni kwamba sieti Akothee ni bro, yani namaanisha bro ni kama sisi ni mandugu, umenielewa? Kizungu kigumu. So nampenda kama bro wangu, pia nampenda kama Kenyan mwenzangu. So nataka namuishi mema, na Biblia inasema yani ukitaka kupata kitu kwa maisha unapanda mbegu. So mimi nataka kupanda mbegu, na ile gift nitampatia Akothee leo nataka ikue ni mbegu nimepanda kwa maisha ya Akothee, so that Mungu anisaidie niweze kuvuna. Nataka pia kufanya Kenya Akothee amefanya. Nataka kuoa. Na harusi kubwa. Ile ndogo. Unajua harusi za Wajaluo ni ndogo. Kama ile mliona ni harusi ndogo. Wakisii ndio wanajua kupiga harusi. Yaani Wakisii na Waluya. Wewe uliona ugali pale? Hakuna. Uliona kuku? Hakuna. Pale uliona matoke? Hakuna. Hakuna ndizi, hakuna miwa, hakuna nini. So hiyo harusi haikubamba. Hakuna kinsaga, mabere, nini hizo. So mimi harusi yangu ndio itakuwa kubwa. Na harusi yako ni hii mwaka? Sijajua. Mungu anaweza niletea mtu. Hata mtu mwenyewe bado. Ma DM zangu zinawaka moto. Wanawake wananipenda wengi. Kuna politicians, wanawake wananipenda, ma senator, ma governor, wananikatia sana. Yaani wananitongoza, lakini mimi ndo nimekataa. Hata nimeenda Tanzania pia nimetongozwa na wanawake wanapenda Mungu. Wananiona wanasema hawajaiona mtu handsome kama mimi. Wanasema tunaonanga wa Kenya sura mbaya. Wewe ni Mkenya? Nawaambia. Wengine wanaanza kuniambia wewe si mzungu, ulizaliwa makosa. Wengine wananiambia wewe ni Mtanzania. Nawaambia hapana, mimi ni Mkenya. Kuna vijana ambao walizaliwa vizuri, Mungu alichukua muda kuwaumba kama mimi. So mimi natamaniwa sana. Si eti nimekosa mtu wa kuoa, ni mimi nachukua muda kuchagua. Sitaki nichague huyu alafu nipate mali safi ya Mungu ndio ilikuwa inakuja. Sitaki shetani aniharakishe, ama wale watu wanatumiwa na shetani waniharakishe. Kwa sababu ya muda, hii gift yako iko wapi? Nilikuwa nataka kumwandikia kwa sababu sijui Akothee sasa nimemwambia Akothee ni mtu anajiweza. Siwezi sema Akothee ni maskini, anajiweza. Siwezi jua Akothee anataka simu. Unaweza mnunulia simu Akothee kuuliza kwani unaona mimi ni mtu wa TikTok. Unajua watu wa TikTok ni wananunua simu. Kama wewe anaacha kununua plot na ananunua iPhone. Sawa. So Akothee sijui kama anataka simu, sijui kama anataka gari, sijui kama anataka kupanda, maybe mvua inanyesha nataka kupanda shamba. So Akothee ni mama ambaye sijajua Kenya nataka. Akothee anakuanga kwa bank gani? Sijui. Okay, wacha nimwandikie hii nyingine. Tustaje tufanye advertisement. Ndio tulikuwa tunashangaa hii set ni ya nini? Geometrical set. Tulikuwa tunashangaa unaikuta geometrical. Hii ni ya wakati ulikuwa form 4? Hapana, mimi naendelea kusoma. Naendelea kusoma. Unajua Kizungu mnanitukananga sana. So nataka siku moja mkiamuka mpate I'm spoken too much English. So majina ya Akothee ni gani? Esther Akoth. Okay. Leo Esther Akoth anaomoka. Wacha zile vitu mnakuja na helicopter. Mwenye alikuja na helicopter huko alimpea nini? Hakuna, alikuja kula. Sema ni kalamu inashikwa hivyo kweli? Mbele yake kuandika kushika. Esther Akoth. Spelling ni nzuri? Hiyo spelling iko sawa. Okay. Chairman, si Akoth. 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 Okay. Okay. Iko sawa. Unajua so huwezi andika check ya 1 million So mimi namwandikia 999,000. Nataka ibakie shilingi moja ifike 1 million. 999. 900 hivi iko 900. Hiyo imebaki 100. Imebaki 900 hiyo ama 1000. Ungeandika 99999. Akothee iko sawa 1000. So 999,000. So imebaki 1000. So 1000 iko tu sawa. Chairman, umepiga Akothee 900,099.
thousand. And 99. 900 and 900. Okay, ngoja. Chairman, kizungu ngumu And 90. 99,000. Okay. So lazima niandike hapa kando so that ninakumbuka. Wewe unaandika hapo ndio ukumbuke. Nilipea nani pesa? Tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi? Ngoja tuangalie. 12 April. 12 4 22 23. si ndio? Chairman. Chairman, kwa faida ya mtazamaji, unajua watu So shika vizuri. Chairman, washikie tu pale waone wa Kenya. 9 Aista Akoth 999,000. Congratulations Akoth ama Akothe. Sisi tunakupenda, si ni watu wazima, si ni watu ambao tunapenda Mungu, hii ni nani atafikisha? Nipe mimi nifikishe. Fikisha ile mimi kwangu itakuwa ngumu ile. Unajua ameoa. Sawa. Nimekupatia. Make sure umefikisha. 999,000 Kenya shillings. Kazi mchezo imeisha. Weka vizuri na weka hapa ndani. Lazima niweke. No, niko na swali chairman. So chairman, acha kunywa chai kwanza. Ni moto. Ni moto hii. Chairman, you've gifted Akothee this big. I think you're the first person to gift Akothee such an amount of money. Kwanza ikiwa juzi ilikuwa harusi yake, ilikuwa ni birthday yake. So right now the message you have for her saizi. I enjoy. Mimi message sina kwa Akothee, nimempatia zawadi, I enjoy. Ni Mkenya wetu, ni dada yetu, tunampenda. Message nilikuwa nayo ni kwa Omosh na nishasema. Omosh nimewaambia apenda spende, akipenda, akiamka, akilala, ni hivyo. Na nizo Omosh Akothee akikupiga usiogope kutuambia. Na ile harusi ya Switzerland ya Julai unaweza enda huko? Ukiwa invited July 10th. Mimi wacha niseme ukipenda watu si lazima wakuite. Wakituita tutaenda. Wasipoita iko tu sawa. Mimi sisemi harusi irudiwe, eti ndio ni attend. Mimi nataka kusema harusi tumeiona, uzuri mliikava vizuri, tutaiona tukafurahia. Wale walikula huko, walikula na wabiafu, wale walisherekea kwa niaba yetu. So Akothee, congrats na Mungu akubariki. Na bado jana tulikuwa na KRG na alikupiga sana vita, akasema wewe pesa zako hazifiki hata za mtoto wake. Mtu anawekwa KRG ana kwake. Mimi hapa mahali ukiangalia hapa mahali umekuja, nimejenga mwenyewe, nimenunua simiti, nimenunua mchanga, nimelipa mafundi, nimejenga kufika nyumba ya kifahari. Nyumba yangu sahihi hapa mahali mmekuja ni worth 300 million. So yangu kama mimi nimejenga mwenyewe. KRG ukiongeza KRG baba yake, grandfather yake, maanti za KRG, maanko za KRG, wote ninashinda. Mimi ni tajiri kushinda generation yote ya kina KRG. Sasa ndio hivyo. KRG anifiki. KRG ni mdogo sana kwa pesa. Na KRG nataka nikuambie, heshimu matajiri ndio ukuwe tajiri. Mimi ni tajiri KRG. Na unajua KRG ni heshimu ndio ubarikiwe. Unajua KRG kitambo wakati nimonanga number 1 nilikuwa nafikiri KRG ni mtu ako na akili. Sikuwa najuanga KRG ananga akili. Anaweza kujilinganisha na mimi. Hata ana discipline. Hana heshima huyo kijana. Hana heshima, hana adabu. Unajua sometimes unaona mtu mweupe hivyo yote hana akili. Yani KRG venye na hiyo weupe yake yote hana akili. Unasema yesa ndio mwenye town. Sawa. Mmekuja kwa mwenye town. Headquarter ya gospel ni hapa. Hapa ndio headquarter ya gospel Eastern Central Africa. Okay. Yes. Na Ringtone, wewe ni msanii lakini huwa hatujai kuona ukiside na political side. Leo kuna baadhi ya wasanii tumeona wamejiunga na political side fulani. Yenye sitaki kutaja majina. Labda ikitokea Ringtone uitwe ujiunge na political side yoyote, utakubali
kwenda? Wale wasanii unajua sasa mimi sitaki kusema mambo mengi, lakini wanakaa kuna deal wamepewa nzuri, na unaelewa Kenya inapitia changamoto ya kifedha. Watu wanapitia, wengine hawana unga, wengine hana pesa, hawana chakula nini, so KRG anapitia pia changamoto, hana pesa, na wasanii wale wako pale wanapitia changamoto. So ni vizuri wakipata unga, kwa nini wakatae? Wamepewa unga. So walipojiunga kwa wamelipwa. Sasa hawezi jiunga bure. Umenielewa? Hawezi jiunga bure. So wakipata kitu, msanii, mimi naweza ambia tu wasanii hivi, siko baya. Ukipata deal, KRG wamepata deal kwa UDA. ODM ikikupatia deal usikatae. Mwingine ukipatiwa na Wiper usikatae, kwa sababu cha muhimu ni kama Tanzania, the same tu. So usikatae, wewe chukua pesa bwana. Pesa ni za wananchi, zinaibiwa, zinawekwa kwa serikali. So tukule tu hiyo pesa. Wakule. So nataka tu KRG kama wanapewa pesa, watumie pesa kusaidia vijana wengine. Ringtone, tukimalizia, tunajua kwamba ulikuwa Tanzania, maybe ulipata time ya kufanya collab nyingine na msanii wa huko? Hakukuwa na muda wa kufanya hiyo, ila nimeamua sasa nitaanza kufanya tour kila mwezi Tanzania. Notice kwamba Tanzania wa Tanzania wanatupenda, lakini hatupo. Kama Kenya ni ukweli wanapenda wa Tanzania, lakini wapo. Sasa wa Tanzania wapo hapa, wa Kenya hatupo Tanzania. So nimekuja kuona kwamba si eti wa Tanzania wapendi muziki wa Kenya, wasanii wa Kenya hawakui karibu. Umeelewa? Sasa mimi nimeamua nitakuwa karibu. Do you feel like because watu wanasema wamefanya collab nyingi na wasanii wa Tanzania, do you feel like you're big in Tanzania as opposed to Kenya? Mimi ndio number 1 Kenya, na Tanzania siwezi sema niko number 1, lakini naona ni kama Tanzania naanza kuja. Lakini mimi ndio number 1 Kenyan Tanzania, na mimi ndio number 1 Kenya hapa Kenya. Hapa Kenya wote I think nawaongoza. Lakini pia mimi ndio Kenyan, mimi ndio msanii mkubwa wa Kenya Tanzania. Hiyo kwa gospel na secular. Your final remarks na uzungumze na mafans. Mimi leo sina remarks, ni maneno yako ya mwisho. Okay. Leo sina maneno mengi ya kusema, nasema tuendelee kuombeana, tuendelee kusaidiana. Kama uko na unga, gawia mwenzako, jirani yako. Wakenya tujengane, Wakenya tulindane, tukue pamoja. Na basi, na Mungu aendelee kutubariki. Na ya mwisho ni gani? Endelea kunisupport kwa muziki wangu. By the way, nilikuwa nimesahau. Unajua Erika alikuwa akipeana unga. Wewe kama chairman wa gospel, mbona siku moja usijitokeze pale kwa mtaa upewa tu kama 10, 20, 100 unga? Tunajua uko na uwezo chairman. Tunafanya hivyo chini ya maji, kwa sababu Biblia inasema hiyo, kenye ukipeana mkono huu, especially vitu za vile, yani kwa ule mtu ambaye anapitia sana, mkono mwingine isijue. So sisemi Erika anafanya vibaya, anafanya vizuri pia, ana motivate wale mtu anaweza peana, ni sawa, lakini mimi sipeani kwa njia hiyo unga. Sawa. Erika anapeana ndio apate umaarufu, so mimi already niko maarufu. Asante sana chairman, tumeshukuru. Kuna coffee yetu baadaye tukimaliza? Hapana, nyinyi siwezi wapea coffee hapa. Nitawapatia kila mtu 10,000 mwende mkunya hapo kwa barabara. Wewe chairman kama chairman. Anafurahi kama chairman. Eti ngapi? Ya Tanzania malia mzee. Wacha tupige mbwembwe kidogo hapa. Kuja hapa Mboya. Ukinikasirisha unajua nitacancel hiyo, nitacancel. Cancel mzee bana, usicancel mzee. Umeniita mzee? Pole. Alafu ngoja, hii radio gani ya nini hapa chairman? Hii radio hii. Nasikiliza. Unajua nasikiliza news. Usikiza news ya radio? Ya BBC. Piu. Ya BBC? Alafu pia niko nacheza makaseti za music. Unajua muziki mzuri ulikuwa kwa kaseti kitambo. Sasa kaseti siku hizi, unajua makaseti tulinunuanga kitambo nyingi. Sasa nasikilizanga na kaseti. Ile ya kufanya na bairo. Nasikilizanga nayo. So unasikiliza music mpaka saa hizi na radio? Una TV? TV niko na kubwa sana. Wewe acha kujifanya umeona TV yangu ni kubwa sana. Hata mwenyewe unakaitamani. Si eti ni TV, niko na ma TV. Kwa choo, kuna nyingine iko huko. Mimi niko na TV kwa choo, niko na TV kwa corridor, niko na TV kwa hii nyumba ya sports bar hapa, niko na TV kila mahali bwana. Bedrooms zote zangu ziko na TV. Mzee, sawa. 1 million Kenya shillings. Imefika 9
na confuse 999,000. Anataka kusomea Biblia. Fanya hivi, neno la Mungu. Unajua hapa ndani kila mahali neno la Mungu liko. Nitafungua hii Bible na niwasomea scripture moja. Hiyo neno inaweza kuwa kuna mtu alikuwa anahitaji, si ndio? Haya. Ndio hiyo imefunguka. Hii imetoka katika Matthew 15:16. And Jesus said to them, how many loaves do you have? They said, 7, and few small fish. And directing the cloud to sit down on the ground, he took the 7 loaves and the fish, and having given, he broke them and gave them to the disciples. So Yesu alivunja mkate na samaki akapea watu. Yesu atavunja mkate na samaki akupatie. Haijalishi situation yako. Yesu atatumia ile samaki kidogo uko nayo na kale mkate kidogo uko nayo kulisha familia yako leo. Asante sana chairman. Because of time sitaki tuendelee. Tuachie hapo mzee. Sasa ni kibarua sasa yenye niko nayo hapa kufikisha Akothee'S mzito. Tutoa wapi sasa? Nani mimi? Mimi niko na connection. Mimi usinione hivi. Mimi niko na hii mzigo kwanza nataka nitoka hapa straight kwa nyumba. Kesho asubuhi Akothee'S tunampea mzigo yake. In the meantime guys, don't forget to subscribe to this YouTube channel and also follow me on Instagram Mboya_Vincent. Follow me on TikTok Vincent Mboya. Kioko yako ni Nicholas Kioko _ au sio? See you to the next. Sasa tutakuwa tunaenda next. Sasa ndio tunataka kutafutia next ni ex-boyfriend wa Rubebi MC Tricky. Kwa nini haku attend wedding? Tunataka kila mmoja haku attend, tutakuwa tunamleta one by one. Na uwaambie kama kitu hajasikika kwa hizi channel mbili haijafanyika. Bado haijafanyika. Bado sana. Guys, till next time, bye bye.